Yes, yeah, kama unavyoona tuko Tanzania, Dar es Salaam. Master Ayubu Arnold Mwanisenga hapa nikiwa na my baby. Rootrip TV kama kawaida. Nilisema kwamba nitamuonyesha mambo mazuri Tanzania. Nakiri kwamba Tanzania the best country in the world. Yaani kwa kweli kimekuta na ninafurahia sana kuwa nyumbani kwa mke wangu. Najua the best thing ni mahali ambapo umeolewa, hata kama umeolewa wapi. Kwa hivyo mimi am proud to be Tanzania and I'm proud to be Tanzania. Yeah, kwa hivyo Wakenya bado ni Kenya, but mimi bado ni Tanzania. Kwa hivyo kwa sababu tayari umeshaolewa, kwa hiyo hauna namna. Na wewe na kama vile mnaona niko leo tulikuwa tumetoka mahali, tulikuwa tumeenda mahali kwa semina moja ambayo ilikuwa inafundisha mambo ya Mungu na ufahamu wa kimungu. So kuna chachi iko hapo kubwa sana ya Pentecost, tumetoka kuchukua